Leo nipo hapa kukuonesha jinsi ya kutumia mfumo mzima wa THL Accounting kwa kufanya biashara ya stationery. Kwanza kabisa nitaanza kwa kuingiza majina ya accounts zitakazobeba mapato na matumizi ya biashara yangu ili ziweze kutambuliwa na mfumo. Nitaenda moja kwa moja kwenye accountant, halafu chart of account. Hapa kuna namna mbili ya kuingiza majina ya account ambazo utakazo zitumia. Hapa kwenye new account, mfumo unaniruhusu kuingiza account moja moja. Na hapa kwenye upload account list, mfumo unaniruhusu kuingiza account nyingi kwa pamoja. Leo tutaona namna zote mbili. Kwa biashara yangu hii ya stationery, mimi nina account tatu ambazo nitaziingiza kwenye mfumo wetu huu. Nina account ya benki, nina account ya mapato, nina account ya matumizi. Sasa tuanze kuingiza account ya mapato kwa kutumia mfumo wa kuingiza account moja moja. Nitakuja hapa kwenye new account. Hapa nitajaza account code, nitasema moja, na hapa nitajaza account name ambayo ni Nehemia NMB. Na type of account, aina ya account nitajaza ni benki. Sub account of au account group nitajaza NMB. Kisha nitahifadhi na kufunga. Hiki ni kipengele kinanitaka nijaze IFRS category. Huu ni mfumo wa kimataifa wa kuripoti taarifa za kifedha. Kwa kuwa account name yangu ni benki, nitachagua other financial asset ambayo ni hii. Hapa natakiwa kujaza account category ambayo mimi nitajaza ni Nehemia NMB. Nitahifadhi na kufunga. Kwa kuwa hii ni account yangu ya benki, nitaanza biashara nikiwa na kiasi cha 800,000 katika benki ya NMB. Na hapa as of date natakiwa nijaze tarehe. Nami nitajaza tarehe ya leo. Na kama mnavyoona hapa, akaunti yangu hii ipo active. Kwa hiyo nitahifadhi na kufunga. Hapo nimemaliza kuingiza jina la account yangu kwa kutumia new account, ambapo inaniruhusu kuingiza account moja moja. Ili kuhakikisha kwamba account yangu imeingia kwenye mfumo, ninaweza nikaja hapa kwenye search nikaitafuta kwa kutumia kodi niliyoipa, yaani moja.
Kama tunavyoiona, akaunti yangu imeingia ya NMB ikiwa na kiasi cha shilingi 800. Sasa naenda kusajili akaunti zangu mbili zilizobaki kwa kutumia namna ile ya pili niliyoiainisha hapo awali. Nitaenda kwenye upload account listing. Hii ndio sehemu ya kuingiza majina ya akaunti mengi kwa wakati mmoja. Hapa ni sehemu ya kuchukua au kupakua form ya mfano kwa ajili ya kujaza akaunti zako ili uweze kuziingiza kwenye mfumo. Hapa na download. Nitasema okay. Hii ndiyo form ya mfano ambayo ipo kwenye mfumo wa Excel katika format ya CSV file kama inavyoonekana kwenye mfumo. Hapa kuna sehemu ya kujaza akaunti kodi na hapa kuna sehemu ya kujaza akaunti name na hapa kuna sehemu ya kujaza type of account na hapa sub account of na hapa IFRS category na hapa account group na hapa opening balance na hapa ni as of date. Mimi tayari nilikuwa nimekwisha andaa akaunti zangu. Kwa hiyo naenda kuzihamishia kwenye ile file ambazo ni hizi hapa. Akaunti hizi zingine ambazo nimezikuta kwenye mfumo nitazifuta. Kwa hiyo kama inavyoonekana hapa kwenye ili faili la Excel, nina akaunti ya matumizi ambayo ni electricity expense, ambayo type of account yake ni expense, sub account of ni utility expense, IFRS category ni other expense by nature, na account category ni electricity expense, na kwa kuwa sijafanya matumizi yoyote, opening balance yangu ni sifuri. Hali kadhalika pia nina account yangu ya mapato yenye kodi namba 2 ambayo ni exercise books. Kwa kuwa mimi katika biashara yangu ya stationery nitakuwa nikijihusisha na kuuza madaftari ya mazoezi. Kwa kuwa nilishaandika account code namba 1, hapa nitaandika namba 2 na hapa nitaandika namba 3. Baada ya hapo nitalihifadhi faili langu ndani ya kompyuta yangu, nitalihifadhi kwenye desktop kama Nehemia 1, kisha nitasema yes ili faili
likae katika mfumo wa CSV. Nitaenda kurudi kwenye mfumo, kisha nita browse ili nilitafute lile faili nililokuwa nimelihifadhi ambalo ni Nehemia 1, kisha nitasema open. Sasa faili langu limeshakuja hapa tayari kwa ajili ya kuupload taarifa ambazo zimebebwa kwenye faili. Kisha nita upload file. Kama inavyoonekana hapa kwenye taarifa hii ya upload status, total items, yani akaunti zilizoingia ni 2, na uploaded successful zilizoingia ni 2, na failed to upload ni 0. Kwa hiyo akaunti zangu zote zimeingia. Kwa hiyo nasema go to the account list. Kama navyoona hapa, akaunti zangu zote 2 zimeshaingia. Ili kujiridhisha, ninaweza nikazitafuta kwa kutumia account code namba 2 ambayo ilikuwa ni electricity expense, na namba 3 ilikuwa ni account yangu ya mapato, ambapo nimesema katika biashara hii ya stationery nitajihusisha na kuuza madaftari ya mazoezi, yani exercise books. Hapo nimemaliza kuingiza charts of account zangu. Sasa naenda kuingiza majina ya bidhaa ambazo nitakuwa nikiziuza, yani exercise books. Nitakuja hapa kwenye items, kisha items with cost. Hapa pia kuna namna 2 ya kusajili majina ya bidhaa ambazo nitakuwa nikiziuza. Majina haya ya bidhaa ninaweza nikayasajili kwa kutumia hii sehemu ya new item au sehemu hii ya upload stock list. Leo tutaona namna zote 2. Kwanza kabisa nitaanza na hii new item. Mimi nina item 3 ambazo nitakuwa nikiziuza, ambapo bidhaa yangu itakuwa nauza madaftari ya profesa, msomi, na madaftari ya 5-star. Daftari la profesa nitalisajili kwenye huu mfumo kwa kutumia hii namna ya kwanza, ambayo inaniruhusu kuingiza bidhaa moja moja. Nitakliki hapa kwenye new item. Huu ndio uwanja wa kusajili bidhaa zangu. Nitaandika hapa kwenye item name ni Profesa Exercise Book. Hapa ni item description, yani maelezo kuhusu hii bidhaa, ambayo ni daftari la mazoezi. Kwa hiyo nitasema ni daftari la mazoezi, yani exercise book. Hapa ni income account ambayo tayari nilishaitengeneza kutoka kwenye kipengele cha kwanza, ambayo ni exercise book. Kwa nitaitafuta hapa, ambayo ni hii hapa. Hapa ni costi, manake gharama
ya item husika, ya bidhaa husika, ambayo mimi nitakuwa nanunua kutoka kwa msambazaji shilingi 200. Hapa ni account ya expense or cost of goods sold. Hapa itabaki kama ilivyo. Hapa ni percentage margin. Hii ni asilimia ambayo nitakuwa nahitaji kupata faida kutoka kwenye hii cost ambayo ni gharama ya bidhaa yangu. Mimi hapa sitajaza, ila nitajaza hapa kwenye sales pricing, ambapo daftari hili la msomi nitakuwa nikiliuza kwa shilingi 500. Na hapa ni sehemu ya kujaza smallest item unit. Kwa hiyo napewa ruhusa ya kuandika ni kwa kiasi gani nitakuwa nikiuza haya madaftari yangu. Nitasema new. Hapa nitasema ni exercise book. Na as a unit maana yake ni unit nyingine ambapo nauza haya madaftari yangu, ambapo nitaingiza hapa. Nitasema ni dozen. Kisha nitahifadhi na kufunga. Kwa hiyo hapa smallest item unit yangu ni exercise book, na other unit itakuwa ni dozen. Kisha nitaenda sehemu iliyoandikwa go. Hapa kama inavyoonekana kwamba dozen moja itakuwa ni sawasawa na madaftari mangapi. Hapa nitaandika 12. Nitahifadhi na kufunga. Hapa natakiwa kujaza category ya bidhaa yangu hii, ambayo ni exercise books. Nitasema new, halafu exercise books. Kisha nitahifadhi na kufunga. Sub item of au item group. Bidhaa yangu hii itakuwa kwenye grupu la vitabu. Kwa hiyo nitasema new, alafu nitaandika books. Kisha nitahifadhi na kufunga. Hapa ni sehemu ambayo inanihitaji kuandika bar code. Hapa mimi sina bar code, kwa hiyo sehemu hii nitaiacha wazi. Hapa ninatakiwa kujaza opening stock. Hapa nitapaacha wazi kwa kuwa kwa sasa sina madaftari. Na hapa ni as of date, ambapo hii ni tarehe husika ambapo naanza biashara yangu. Na hapa ni reorder point. Hii ni sehemu ambayo nitakapojaza system au mfumo huu wa THL accounting utakuwa unanikumbusha kwamba bidhaa zako zitakuwa zimefikia katika kiwango cha chini ili uweze kwenda kuagiza bidhaa nyingine kutoka kwa msambazaji. Kwa hiyo hapa nitajaza 5. Kwa maana kwamba madaftari yangu haya ya profesa yakifikia 5, system itanikumbusha kwamba madaftari sasa hivi yamepungua sana, kwa hiyo inabidi uongeze.
Na hapa ni expire date. Kwa kuwa madaftari yangu hayatakuwa na expire date, sitajaza. Kwa hiyo nitahifadhi na kufunga. Kama inavyoonekana hapa kwenye item with cost, kwamba nina bidhaa yangu ya Professor Exercise Book ambayo gharama yake ni shilingi 200 na nitaiuza kwa shilingi 500. Ipo kwenye stock na category ni exercise books, na kwa sasa hivi mkononi sina daftari hata moja. Sasa tuone namna ya pili ya kusajili majina ya bidhaa kwa kutumia hii sehemu ya upload stock list. Nitakliki. Hii ndiyo sehemu ya kuupload majina ya bidhaa kwa wingi kwa wakati mmoja. Itakuja hapa kwenye click here to download a sample file format. Hapa nitapakua faili la mfano ili kusudi niweze kujaza bidhaa zangu. Kisha nitasema okay. Kama linavyoonekana, hii ndiyo faili la Excel ambalo nitalitumia kupandisha bidhaa zangu kwenda kwenye mfumo wa THL accounting. Ina name, ina sell price, buy price, barcode, income accounting, on hand, quantity, as of date, item category, item group, reorder point, inclusive of sales tax, na inclusive of purchasing tax. Mimi nilikuwa tayari nimekwisha ziandaa items zangu. Kwa hiyo nazichukua naenda kuziamishia kwenye lile file la Excel ambalo tayari nimekwisha kulipakua. Italiweka hapa. Kisha haya maandishi mengine nitayafuta. Kama inavyoonekana, nina madaftari yangu mengine ya mawili ya msomi na 5-star, na nitayauza kwa shilingi 500 kila moja, na nitayanunua kutoka kwa msambazaji kwa shilingi 200, na barcode yake ni msomi exercise book na 5-star exercise book. Income account yake itakuwa ni exercise books. Na kwa kuwa naenda kuanza biashara, sina haya madaftari on hand, maana yake itakuwa nayo 0. Na as of date ni hii hapa, tarehe 1 mwezi wa kwanza 2019. Item category ni exercise books, na item group ni books. Kwa hiyo hapa nitaandika books. Na reorder point yangu itakuwa ni 5-5. Kwa kuwa sitakuwa na taxi, nitaweka 0 na hapa 0. Kisha nitalihifadhi faili langu kwenye kompyuta yangu. Nitahifadhi hapa kwenye desktop. Nitalipa jina faili langu Nehemia 2. T
Tayari nimemaliza kulihifadhi. Sasa narudi kwenye ule mfumo wetu. Kama nilivyolipakua lile faili, lipo katika mfumo wa CSV format na nimeshajaza item name, sell price, bei ya kununua, barcode, income account, quantity on hand, as of date, item category, item group, reorder point, inclusive of sale tax, inclusive of purchase tax. Baada ya hapo, nakuja kwenye sehemu hii iliyoandikwa browse, kisha nitalitafuta lile faili langu, Nehemia 2, kisha nita open. Kama tunavyoliona, faili langu tayari limeshafika hapa. Sasa nali upload kwenye mfumo wa THL accounting. Kama tunavyoona hapa kwenye hii taarifa kwamba total items, yani bidhaa nilizoziingiza ni 2 na uploaded successful ni 2, maana yake zimefanikiwa kuingia, na failed to upload ni 0. Then na go to the item list. Kama tunavyoweza kuona kwenye hii items with costing, bidhaa zangu zote zimeingia. Nina 5 star exercise book, nina msomi exercise book, nina professor exercise group. Haya ni majina ya bidhaa ambayo nitakuwa nikifanyia nayo biashara. Sasa naenda kununua bidhaa zangu kwa msambazaji ama supplier kwa kutumia kiasi cha fedha nilicho nacho kwenye benki. Nitaenda kwenye purchase, kisha nitaandaa order, yani purchase order. Nitakuja hapa kwenye new order. Hapa ninatakiwa kumjaza jina la supplier au msambazaji ambaye nitaenda kununua bidhaa zangu kwake. Nitasema ni ABC Company. Kisha nitahifadhi na kufunga. Kwa kuwa naanza biashara yangu, nitanunua madaftari yangu kwa kiasi kifuatacho. Professor exercise book nitanunua 50, na msomi nitanunua nayo 50. 5 star nayo nitanunua 50. Kama inavyoonekana, hii ndio oda yangu. Nitanunua bidhaa 50 kwa gharama ya shilingi 200. Nitaenda kuziuza kwa shilingi 500, na hii ndio amount au kiasi ambacho nitatakiwa kulipia. Na kiasi changu chote hichi cha bidhaa kinatokana na gharama ya kununulia ambayo ni shilingi 200. Kisha nitahifadhi na kufunga. Tayari nina oda ya shilingi 30,000. Hapa nitaibadilisha oda yangu kwenda kwenye bili ili kusudi niweze kufanya malipo. Oda yangu sasa naipeleka kwenda kwenye bili kama inavyoonekana hapa.
nitabonyeza hapa, nitakliki hapa kwenye convert and close. Sasa tayari nina bili. Ninaenda kulipa bili yangu. Malipo nitayafanya kwa kutumia account yangu ya benki. Nitaenda hapa kwenye paying account. Nitachagua Nehemia NMB. Kisha nitahifadhi na kufunga. Tayari nimemaliza kulipia bili yangu. Sasa naenda kuangalia ripoti kama bidhaa zangu zimeingia kwenye store. Nitakuja hapa kwenye reports, halafu detailed reports. Kisha nitaangalia item list kama inavyoonekana. Madaftari yangu ni haya hapa, na mkononi sasa kwenye store yangu ninayo madaftari 50-50 kila moja moja. Baada ya kujiridhisha, sasa naenda kuonyesha ripoti ya stock valuation report, ambayo ni hii hapa. Inanionyesha nina madaftari 50 ya 5 star, nina madaftari 50 ya msomi, na nina madaftari 50 ya profesa. Jumla nina madaftari 150. Haya ni madaftari tayari kwa kufanya mauzo. Nimemaliza kuonyesha stock ya bidhaa zangu. Sasa naenda kufanya mauzo ya papo kwa papo, yani cash sales. Professor, exercise books, 5. Msomi, exercise books, 5. Na 5 star, exercise books, 5. Kwa gharama ya shilingi 7,500. Na kama tunavyoona, price hapa ni 500-500 kila moja. Na yote matano ni profesa ni 2,500, na haya ni 2,500, na haya ni 2,500, jumla ni 7,500. Na nitayauza kutoka kwenye store yangu. Kisha nahifadhi na kufunga. Hapa nimemaliza kufanya mauzo ya papo kwa papo. Sasa naenda kuangalia ripoti. Nitakuja kwenye reports. Nitaenda moja kwa moja kuangalia ripoti yangu ya store, ili nione kama bidhaa zangu zimepungua. Kisha nitakuja hapa kwenye stock valuation report. Kama unavyoweza kuona, bidhaa zangu zimepungua. Nilikuwa na 5 star 50, nikauza 5, na sasa nimebaki na madaftari ya 5 star 45. Hali kadhalika na msomi, exercise books,
na Professor Exercise Books. Hivyo sasa nina jumla ya madaftari 135. Sasa naenda kuangalia ripoti yangu ya mapato na matumizi ama income statement, ambayo itanionyesha mapato yangu na matumizi. Hii kama unavyoiona ndio account ya mapato na matumizi. Ripoti hii inaonyesha nimeuza madaftari ya mazoezi ya shilingi 7,500 ambayo yalinigharimu shilingi 3,000, hii hapa, ambapo kutokana na mauzo hayo nimeweza kupata faida, yani net income, ya shilingi 4,500. Hapa nimemaliza kuonyesha ripoti yangu ya mapato na matumizi kutokana na mauzo niliyoyafanya. Sasa naenda kufanya matumizi kwenye biashara yangu. Nitaenda moja kwa moja kwenye accountant, halafu expenses. Leo nitafanya matumizi ya umeme kwa kulipia TANESCO. Nitasema new expense. Kisha nitachagua customer au supplier. Nitasema new. Huyu atakuwa ni TANESCO. Category atakuwa ni supplier. Residence hapa ni tajaza Tanzania. Na hapa ninaweza nikajaza namba ya supplier au msambazaji wangu au email yake. Kwa kuwa sina hizi namba, nitahifadhi na kufunga. Kisha nitachagua benki accounting, yani benki ambayo nitaitumia kufanya malipo yangu, ambayo ni Nehemia NMB. Nitachagua akaunti inayotunza kumbukumbu zangu za malipo ya umeme, ambayo ni electricity expense, ambayo ni hii. Kiasi ambacho nitalipia ni shilingi 2,000. Hapa ninaweza nikaandika check number, yani namba ya cheki ambayo ninafanya malipo. Kwa kuwa mimi sina namba ya cash ya cheki, nitaacha bila kujaza. Na hapa ninaweza nikaandika maelezo kuhusiana na malipo ambayo ninayafanya. Hapa nitaandika ni electricity expense for the day. Na hapa inaonyesha tarehe ambayo siku nimefanya malipo. Kisha nitahifadhi na kufunga. Hapa nimemaliza kufanya malipo ya umeme TANESCO kama inavyoonekana: tarehe, jina la mlipwaji, kiasi, akaunti niliyotumia kufanya malipo, akaunti yangu inayohifadhi kumbukumbu za malipo ya umeme, na maelezo kuhusu
malipo niliyoyafanya. Sasa ninaenda moja kwa moja kuangalia ripoti yangu ya mapato na matumizi. Nitaenda kwenye reports, detailed reports, kisha nitaenda kwenye ripoti ya mapato na matumizi, yani income account. Kisha nitaangalia hii income statement yangu ili kujiridhisha kama matumizi yangu yameripotiwa katika ripoti ya mapato na matumizi. Kama inavyoonekana, hapa ni expense na inaonekana nimefanya matumizi ya umeme kwa kulipia shilingi 2000. Kwa hiyo matumizi haya yameonekana kwenye ripoti ya mapato na matumizi. Mwanzoni nilikuwa na faida ya shilingi 4500 na nimefanya matumizi ya shilingi 2000. Kwa hiyo faida yangu sasa ni shilingi 2500. Nimemaliza kuonyesha jinsi ya kufanya biashara ya stationery kwa kufanya manunuzi, mauzo na matumizi kwa kutumia mfumo wa THL accounting. Asante kwa kunisikiliza.